to come and share the word of God for us in the name of the Lord, because this is 30, and what God has said about you, it will come to pass in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Thank you. Please be seated. Hallelujah. Hallelujah. Again, it's a great, great, great joy. Tena inapendeza sana sana. Something we never expected at all. Jambo ambalo hatungalitarajia kamwe. We came here on a learning mission. Tulikuja hapa kujifunza. To come and see how we could learn certain things. Kujifunza tu vile tungesoma mambo kadha. Last time I came here, I saw some wonderful things. Wakati nilipokuja nikaona mambo mazuri. Which were difficult for me to explain. Ikawa ngumu mimi kuelezea. I explained, I was going round and round. Nikaelezea nikawa ni mzunguko tu. So I just said to my men, come, let's go. Nikaambia wanaume wenzangu kuja twende. And come and see for yourself. Wacha mkuje mjione. And I believe they have seen. In Jesus' mighty name. Katika jina kula Yesu. So Bishop, we are greatly and truly humbled and thankful. Kwa hivyo askofu tunaheshimika na tunashukuru sana. I did not even think I would be speaking in a revival. Sikujua kwamba hata nitahudumu ama nitanena katika mkutano wa uvuvio. Expectation at all. Sikukua nimepangia vile. And so when Bishop told me that I've organized a 3-day revival, akaliponiambia nimepanga siku kadhaa ya uvuvio, I said God be praised. Nikasema Mungu asifiwe. And so thank you for this opportunity. Asante kwa fursa hii. Mungu akubariki. We don't take it lightly. Sichukuli kwa mzaha. Pastoral staff. Aha. The pastoral staff. Ah, kwa wachungaji. The elders, deacons of this ministry. Na viongozi wote katika kanisa hii. All of you great people. Watu wote wakuu. Asante sana. Asante sana. Thank you very much, eh? Yes. Thank you very, very, very asante much. Asante sana sana. You are such a great blessing. Nyinyi ni wa baraka kuu. And we pray that by the time we are over, na tunaomba ya kwamba tunapomalizia, something shall remain in your hearts and spirits. Jambo litabaki moyoni mwako na likae. Not forgetting Bishop Dr. Opio. Kumbuka Bishop Opio that time. God bless you, servant of the Lord. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. For using you to connect us to this great ministry. Kwa sababu ya kutumika kutuunganisha na huduma kubwa hii. We shall be forever grateful. God bless you. Tunakushukuru sana. Hallelujah. Hallelujah. You heard the voices of all our men. Mulisikiza sauti ya wazee hawa wote. Except for one. Pengine moja tu. State Council Banda. Aha, State Council Please Obanda. Please come and say hello to God's people. Hebu kuja usalimie watu. Thank you very much, Bishop, for this sudden honor and privilege. Asante sana askofu kwa fursa hii. I'm truly and grateful to be a part of the mission of a man of God of our church. Ninashukuru sana kwa mmoja wa wale ambao tumekuja umishonari katika kanisani. I think in spite of all my busy schedules, I thought this was a mission I should support. Ijapokuwa pengine niko na mkakati ambazo zinanihitaji, lakini nikasema lazima nije. I think that explained my absence on the first day, and that also explains my sudden departure tomorrow. Ambaye inaelezea kwangu kukosa ile siku ya kwanza, lakini na pia kutoka kesho. But in these few days, we have really enjoyed and we've learned a lot. Lakini kwa siku chache tumejifunza na tumejua mengi. I've sat there and I've been very impressed with what I see around. Nimefurahikia sana kile nimeona. Especially being chair of our building project. Huswa sana kuwa mwenyekiti wa ujenzi. I'm taking back a lot of ideas. Ninapeleka sana mambo mengi. And Bishop, when we invite you, I hope you don't have copyright on some of your things. Askofu, na tukikualika tunaomba kwamba haujaweza kufunikia mambo kadhaa. Because we are going to copy a lot. Kwa sababu tutaweza kuchukua mambo kadhaa. The excellence of ministry, the order and the protocol, we are so impressed and we are encouraged. Mpangilio ya huduma tunashukuru sana. So thank you very much for having us in our midst. Asante kuwa nasi miongoni. Thank you very much, Bishop, for the honor. Asante askofu. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. That is our heart. Hiyo ndiyo moyo wetu. We are so glad to have come. Tunafurahia sana kuja. And thank you for the blessing. Na asante kwa baraka. That you've been to all of us. Ambao mmekuwa kwetu sote. And the men from Zambia said. Na watu wa Zambia wanasema. And amen. They said again. Amen.
They said three times, amen. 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 Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na la Bwana lisifiwe. Tonight, let me just conclude what we started on Wednesday. Usiku wa leo nikamilishe tuliloanza Jumatano. And I mean every word I am saying. Na ninamaanisha kila neno nisemalo. You've been a great blessing to us. Umekuwa wa baraka sana kwetu. And I pray that in a small way, na ninaomba katika ile nchi ndogo, we are going to be a blessing to you. Pia sisi tutakuwa baraka kwenu. And especially with what we have been saying the last 3 days. Na huswa sana kwa kile ambacho tumekuwa tukisema siku tatu. Turn this evening to the book of Deuteronomy. Chapter 33. And we shall begin to read at verse 1. Na tutaanzia pale moja. And then 24 and 25. Alafu 24 na 25. Deuteronomy chapter 33. Aha, Mambo ya Nyakati 33. And then beginning verse 1. Tutaanza moja. Thank you for giving me the King James Bible. Asante kwa kunipatia ile ya King James. Hallelujah. At the count of three, let's all read, please. One, kwa two, and three. Sote. And this is the blessing wherewith Moses, the man of God, blessed the children of Israel before his death. And then let's jump to verse 24. 24, tafadhali. Please, one, two, three. And of Asher he said, let Asher be blessed with children, let him be acceptable to his brethren, and let him dip his foot in oil. 25. Thy shoes shall be iron and brass, and as thy days, so shall thy strength be. May the Lord bless the reading and the preaching of his holy word tonight in Jesus' name. Mungu abariki andiko lake usiku wa leo katika jina la Yesu. Let's just pray. Chatuombe. Man shall not live by bread alone, but by bread that proceeds from the mouth of God. Hallelujah. Man shall not man but by that pro again, dear Father, asante tena Baba, for the honor and the privilege, kwa heshima na fursa, of standing at this altar, kusimama katika madhabahu, where so many have stood, O Lord, wengi wamesimama, over the many, many years, miaka mingi. Now, dear Father, one more time, lakini sasa tena as we bring the bread of life to your people, umega mkate wa maisha kwa watu wako, Father, not by might, not by power, basi kwa nguvu wala uwezo, but by your spirit. Lakini ni kwa sababu ya roho. Bless now, I pray, bariki sasa naomba, the proclamation of this your holy word, katika neno lako, in Jesus' mighty, kwa jina la Yesu, and holy name I pray, jina takatifu naomba, amen and amen. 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 Hallelujah. I began by saying at the beginning of this conference, nikaanza kusema katika kongamano hili, that in the same way there are radio waves all over, kama vile panazo zile zishikazo radio kila mahali, there are many prophetic words hanging over our heads here, panazo nyingi za kinabii ambazo maneno ambayo iko juu ya vichwa vyetu, and that by God's grace, kwa sababu ya neema ya Mungu, this is a season, huu ni wakati, I believe with all of my heart, naamini kwa moyo wangu wote, that you are going to intersect with that word in Jesus' name, utapatana na ile nafasi katika jina la Yesu. A few years ago, I think we had the eclipse of the sun. Is it the sun or the moon? The sun. We had an eclipse of the sun. Kawa na ule mzunguko wa jua. Now, an eclipse of the sun. Na mzunguko ule wa jua. I was amazed by the zeal of our white brothers. Nikashangazwa na ile tamaa ya ndugu zetu weupe. They traveled all the way from Australia. Wakatoka Australia. America.
wakatoka Marekani, maybe UK, wengine wakatoka kule Uingereza, thousands of dollars wakitumia hela nyingi to come to Zambia, kuja pale Zambia just to watch 5 minutes of darkness, wakiona tu giza dakika tano. I was truly amazed. Nikashangazwa sana. And in my heart I was saying, na moyo wangu nikasema, what is the problem with these people? Hii shida ya watu hawa je ni nini? If they have money to waste, kama wamepoteza tu, why not give it to me? Mbona wasinipatie? I will know how to use it. Ningalijua vile nitatumia. Traveling thousands of kilometers, wakienda kilomita mingi sana, to see 5 minutes of darkness, kuja tu kuona dakika tano ya giza. I said surely these people, nikasema kwa hakika watu hawa, they have money to waste, wako na hela za kupoteza. But I don't know whether it is true, lakini sielewi kama ni ukweli. But later somebody told me this, lakini mtu akaniambia, that in those 5 minutes of darkness, katika dakika zile tano za giza, those people go into a certain mode, wanaenda katika hali fulani, and they begin making utterances, na wanaanza kutamka maneno, confirming certain things, wakitangaza mambo kadhaa. So when that was told to me, hivyo nilivyoambiwa, I said oh maybe, nikasema pengine, that is part of the reason, hiyo ndio moja ya sababu. Now you remember from your science, unakumbuka kutoka kwa somo lako la sayansi, the earth spins about its axis, ya kwamba dunia yazunguka, every 24 hours, mviringo kila mara masaa 24. I can't remember, does the moon spin around its axis also? Sijui kama pia dunia ina mviringo katika mwezi inazunguka. Sorry? And okay, even if it doesn't, the Bible says what we bind on earth is bound in heaven. Let us assume it also spins around its axis. Wacha tu tuseme pia inazunguka. So here are two bodies spinning about the axis. Kwa hivyo kuna mviringo ambao wa vitu viwili duniani. And then the moon is also spinning around the earth. Na pia mwezi wazunguka. And then the two of them are spinning around the sun, eh? Alafu zote zinazunguka jua. So in their spinning, zikiwa zazunguka, there comes a moment, panakuja muda, when all of them are in one line, zote zi mahali pamoja. The sun is one line, jua upande moja. The moon is one line, mwezi iko upande mwingine. The earth is in one line, na dunia iko upande mwingine. And when that happens, na ikifanyika vile, there is darkness on the earth, panakuwa na giza duniani. Now what that is saying to you, inasema nini? Is it doesn't happen every day. Haifanyiki kila siku. It doesn't happen every day. Haifanyiki kila siku. There is a particular time it happens. Kuna wakati fulani yafanyika. Sometimes once in 100 years. Wakati mwingine mara moja kwa miaka 100. I am saying this to tell you. Nikwambia hivi nikukwambia. This is a day. Hii ni siku. When the word of Almighty God. Aha, Mungu mkuu. Spoken over your life. Neno likinenwa juu ya maisha yako. And you who is standing in line. Na wewe umesimama kwenye laini. And the circumstances and the time. I in one line, in the name of the Lord Jesus. And so this is a special moment for every one of us in Jesus' name. For you are coming in line with the word of Almighty God. Your business is coming in line with the word of Almighty God. Your marriage is coming in line. Everything you're trusting God for, they are coming in line. Sometimes they want to struggle. Wakati mwingine inataka kung'ang'ana. But no matter how they struggle, lakini haijalishi zang'ang'ana. They are coming in line today. Jaja kwenye laini. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Help me tell your neighbor. Nikwambia jirani yako. Things are coming in line. Mambo yaja laini. Things are coming in line. Mambo yaja kwenye laini. With the word of Almighty God. Kwa neno kula Mungu mkuu. Glory be to Jesus. Utukufu kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Now tonight, I'm taking you back to the time when the man of God Moses was about to die. Nikupelekeeni hadi siku ambayo Musa alikuwa karibu kufa. And as any good father, na babake mzuri, before he departs this earth, kabla na baba mzuri kabla atoke duniani, he has a word for his children. Ako na neno kwa wana wake. And the word that he has, na neno alilonalo, for a particular tribe of Israel, kwa sababu ya kabila fulani ya Israeli, which is called Asher, ambalo ni Asher. The word that
he brings is this. Neno aletalo ni hili. He says, Asha. Anasema Asha. Let him be acceptable to his brethren. Wacha awe kubalika kwa wapendwa wake. Let him dip his foot in oil. Wacha aweke miguu yake kwenye mafuta. His shoes shall be iron and brass. Miguu yake itaweza itawekwa makali. And as his days. Na kama vile siku zake. So shall his strength be. Ndivo nguvu zake zitawa. That is the frequency I want to live here. Hivo ndivo ninataka kuacha mahali hapa. In the sense of two things. Mambo mawili. Those of you who may have a word spoken some time back. Pengine kuna wale ambao maneno yalisemwa kinyuma. Yes, I begin to say what I shall say tonight. Kwa hivyo nikianza kunena mambo ninayo. You are going to come in line with what I'm saying. Basi utaja kwenye laini na yale nisemayo. And for some of you. Kwa wengine wenyu. I will leave it hanging in the air. Nitawacha ikiwa kwenye inaninginia kwenye hewa. Days from now. Na siku chache kutoka leo. Someone else shall come. Mtu mwingine ataja. And utter these words. Na atanena maneno haya. And they shall come in line in your life. Alafu itaja kwenye laini na maisha yako. In the name of the Lord Jesus. Kwa jina la Yesu. I said in the name of the Lord Jesus. Nikasema kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. So Vobasi, I'm going to dissect that statement. Nitaweza kuliangalia lile neno. And put it under three headings. Na niweke kwa vichwa vitatu. And I pray that it shall be a blessing to you. Na niomba kwamba itakuwa ya baraka kwako. Number one. La kwanza. He looks at this tribe called Asher. Anaangalia kabila hili liitwalo Asher. Asher was a son of an unofficial wife. Asher alikuwa mwana wa mke aliyekuwa sio ule aliyejulikana. His mother was not an official wife. Mamake hakukuwa kwamba ameolewa kihalali. To use African English. Ningelitumia kizungu ya Kiafrika. He was a child of the bush. Yeye alikuwa mwana wa kichaka. Do you also think like that here? Je, kuna nyinyi mwafikiria vile? He was not among the counted ones. Hakukuwa miongoni mwa hesabika. He was number 8 in the line. Alikuwa nambari 8 kwenye ile laini. But somehow or other. Lakini viko jenzi ya moja. As Moses comes to the end of his life. Musa akija kumalizia maisha yake. He looks at Asha. Anamwangalia Asha. And he says to you, Asha. Anamwambia Asha. Asha, concentrate on the second part. Nitaangalia la pili. Thou let you be acceptable. Wacha ukakubalike. Among your brethren. Kwa wapendwa wako. Let your brethren. Kwa wapendwa wako. Accept you. Wakukubali. Wherever they are. Mahali waliko. Your brothers shall accept you. Kwa ndugu wako wakukubali. Hallelujah. Hallelujah. Now, I'm teaching you Zambian English from Wednesday. Ninawafunza Kiingereza ya Zambia. Let me teach you another Zambian English expression. Wacha nikufunze jambo lingine wa Zambia twasema. In Zambia, pale Zambia, when somebody doesn't like somebody for no reason. Mtu kama hakupendi tu kwa sababu ya na hana sababu. You can't explain why you don't like them. Aujui kwa nini tu hauwapendi. You say I hate them naturally. Unasema ninawachukia tu kikawaida, yani tu nawachukia. I just hate that person naturally. Mimi namchukia tu huyo mtu vile vile kwa njia kikawaida. Now when Moses says, hivyo basi Musa anasema, Asha, you shall be acceptable. Ya kwamba utakubalika. Putting it in Zambian English. Akiweka kwa kizungu ya Zambia. Moses is saying to Asha, Musa anamwambia Asha, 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 may people like you naturally. Wacha watu wakupende tu vile vile. Like you naturally. Wacha wakupende. So number one. Ya kwamba na kwanza. The blessing of Asher upon you. Aha, na kuweka mahali pale. Is unusual favor. Baraka ninayokuachia ni kibali kikuu. People shall like you naturally. Watu watakupenda hivyo hivyo. I come from Zambia. Nitokako kule Zambia. At this prophetic moment. Niko na nabii na unakati wa nabii. To come and declare to you in Zimama. People shall like you naturally. Watu watakupenda vile vile. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. People shall meet you for the first time. Watu watakutana na wewe mara ya kwanza. They will not understand. Hawataelewa. Why they are liking you. Mbona wanakupenda. The reason shall be this. Sababu itakuwa ni. On your head. Katika kichwa yako. There is a blessing. Panayo baraka. That says to you. Ninakuambia. You shall be acceptable. Utapendeka. And so receive that. Naturally. Utapendeka vile vile. Hallelujah.
baraka ni kuneneayo. It's not just for Zimmerman. Sia Zimmermani peke yake. It's not just for Nairobi. Sio kwa sababu ya Nairobi. It is going to work. Ukienda kazini. In Dar es Salaam. Kapale Dar es Salaam. It shall work. Itakufanyika. In Lusaka. Pale Lusaka. It shall work. Afanyika vile. In Johannesburg. Johannesburg. It shall work. Itafanyika. In New York City. Pale New York. Wherever you go. Itafanyika. People shall like you. For Zimmerman Deliverance Church. Nashukuru Mungu kwa Zimmerman. From the depths of my heart. Kwa moyoni mwangu. Thank God for Zimmerman Deliverance Church. Nashukuru Mungu kwa kanisa ya Zimmerman ya ukombozi. Since I was born. Katangu nizaliwe. 60 years ago. Miaka 60 iliyopita. This is my first time. Hii ndio mara yangu ya kwanza. To preach in a Deliverance Church. Kuhubiri kanisa ya ukombozi. And that Deliverance Church. Na hiyo kanisa ya ukombozi. Is Zimmerman Deliverance Church. Ya ukombozi hapa Zimmerman. And I declare. Wacha watu wakupende. They like this church naturally. Wacha watu wakupende. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. By the blessing of Asha. Baraka ya Asha. There is a magnet outside your gate. Panao kishiko pale nje ya gate. There is a spiritual magnet. Panao kishiko ya kiroho. Outside your gate. Pale getini. Whoever is walking outside there. Atembeae pale nje. As they hear the music. Nikisikiza wimbo. May they feel a magnet. Wacha wapokee kishiko. Najua hii haikai sawa. But it is true. Lakini ni kweli. Over every business person here. Kwa kila mwanabiashara hapa. May customers like you naturally. Wacha wale customer ama wakupende. May customers like you naturally. Wanunuzi wakupende. Two of you. Nyinyi wawili. May be selling the same tomato. Mwaweza kuwa mwauza nyanya ile ile. Your tomato here. Nyanya yako iko hapa. The tomato of your neighbor there. Nyanya ya jirani yako. By the blessing of Asha. Na kwa baraka ya Asha. We are putting a magnet by your tomato. Tunaweka kishiko kwa nyanya yako. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. May people like you naturally. Wacha watu wakupende vile vile. May they like your business naturally. Wapende biashara yako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. May God hear what I'm saying. Wacha Mungu asikie nisemayo. May God confirm what I'm saying. Wacha Mungu asikie atende mimi. Upon every one of you. Kwa kila mmoja wetu. You shall be acceptable. Lazima ukubalike. Wherever you will go. Mahali uendapo. Whatever you will do. Chochote ufanyayo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And as I said to you. Na nilivyokuambia. This is international favor. Hii ni kibali ya kitu. It is international favor. Jina la Yesu. In the name of Jesus. Jina la Yesu. By the blessing of Asha. Kwa baraka ya Asha.
jina la Yesu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Please be seated. Unaweza keti. I had an elder. I had an elder. Nikakuwa na mzee. In the church I was pastoring before Kitwe. Kanisa nilipokuwa nachunga kabla Kitwe. He was working for the railway company. Alikuwa anafanyia kazi ile kikundi ya railway. He had a supervisor. Yeye ndiye alikuwa anasimamia. Who did not like him. Ama kulikuwa na mtu ampendi. But then somehow or other. Laki wakati fulani. The blessing of Asha. Baraka ya Asha. Of being acceptable to your brethren. Kukubalika kwa wapendwa. Began to operate on him. Ikaanza kutenda kazi. In a very big way. Ndangojia kubwa. So this boss. Kwa hivyo huyu jamaa. Who did not like him at all. Msimamizi wake aliyekuwa hampendi. Making his life impossible. Akifanya maisha yake kuwa gumu. One day there was a vacancy in the department. Siku moja pakawa na nafasi katika mahali pale afanyapo kazi. His boss and supervisor. Aha, huyu mkubwa wake ambaye anamsimamia. Tried to find a replacement. Akajaribu kutafuta mtu wa kusimamia. But he could not find a replacement. Angalipata mtu wa kusimamia. His mind kept going back to the same elder. Akili yake inamrudisha tu kwa yule mzee yule yule. Who he did not like. Ambaye hakumpenda. So when he could stand it no more. Akiwa hawezi simama tena. He called that elder. Anaita yule mzee. To his office. Kwa ofisi yake. And he told him these words. Akamwambia hivi. My friend. Rafiki yangu. I don't know why I'm doing this. Sijui kwa nini ninafanya hivi. But I'm promoting you. Lakini ninakufanya mkuu mkubwa leo. May that be your portion. Wacha iwatie nafasi yako. I said may that be your portion. Wacha iwe nafasi yako. People are not going to understand. Watu hawataelewa. What is causing them? Chenye kinawasababisha. To promote you. Kuweza kukutia cheo. People shall not understand. Watu hawataelewa. What is causing them? Chenye kinawafanya. To give you that contract. Kuweza kukupatia ile contract. I am telling you today. Kuambie leo. By the blessing of Asha. Baraka ya Asha. You shall be acceptable. Hallelujah. Can I even encourage? Nikuweze kutia moyo. My bachelor son. Aha, kijana wangu ambaye hajaoa. My son who is a bachelor. Kijana wangu ambaye hana mke. You are going to this sister. Tu amekuwa akiendea huyu dada. And applying for a vacancy in her heart. Akiwa akienda kutafuta nafasi. And she has rejected your application. Na amekataa. You go to this one. Unaendea huyu. Apply for another vacancy. Unauliza nafasi. This time she says no with her head and shoulder. Anakataa kata kata. You go to the third one. Mwendea mwatatu. She also says no. Pia anasema hapana. My son, hear me. Ndugu yangu nisikize mwanangu. Come with good news for you. Nimekuja na injili njema kwa. All the way from Zambia. Kutoka Zambia. By the blessing of Asha. Kwa baraka ya Asha. May you be acceptable, my son. Wacha ukubalike mwana wangu. May you be acceptable. Ukubalike mwana wangu. May there be a new glory. Wacha pawe na utukufu mwingine. Upon you. Ajuu yako. May there be a new shine. Wacha pawe na upon you. Kung'ara kwingine kwako. Even as you are walking towards her. Wacha kutembea kwako. You see angels ahead of you. Receive that grace today. Okay, sasa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. So I declare upon you. Basi ninatangaza. You shall be acceptable. And the word of God has said you shall be acceptable. Na neno la Mungu limesema utakubalika. It doesn't matter. Haijalishi. What other people say. Watu wamesema nini. It doesn't matter. Haijalishi. Who is saying what they are saying. Nani amesema kile anasema. You are acceptable. Even when your wife hata mke wako forgets that it is your birthday. Anasahau ni siku yako ya kuzaliwa. Don't cry. Wacha kulia. And say my wife doesn't care. Hata bibi yangu washughuliki. Because you are acceptable. Wewe umekubalika. You shake yourself. Unajitingiza. Go to the hotel. Unaenda hotelini. Buy yourself a cake. Unajinunulia keki. Put 44 candles there. Weka mishumaa ya 44. Sing to yourself. Alafu jimie. Happy birthday to me. Ah, siku yangu ya kuzaliwa. Happy birthday to me. Siku yangu ya kuzaliwa njema. Ah, siku njema yangu. May you receive that grace. Pokea hiyo. Daddy, may you receive that grace. Upokee hiyo neema. You shall be acceptable. Utakubalika. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. One more time before I move to my next point. Kabla niende kwa jambo la pili. I did it last time. Nikafanya juu la juu. Let me do it again.
acha nifanye tena. Your favor is international. Aha, kibali chako ni cha kimataifa. Your favor, acceptability is international. Kibali chako nimesema ni cha kimataifa. Go around the church. Kwa hivyo enda kila mahali. Tell five people. Ambia watu watano. See you in Lusaka. Hebu tukutane pale Lusaka. See you in London. Tupatane pale Uingereza. See you in Johannesburg. Tupatane pale South Africa. Wherever you go. Amali popote wenda. Wherever you go. Mali kokote wendako. You shall be acceptable. Utakuwa umekubalika. You shall be acceptable. Utakuwa umekubalika. I declare today. Nitangaza leo. Over every business. Kwa kila biashara. Every businessman here. Biashara yoyote leo. You shall not end in Nairobi. Utakubalika. You shall not end in Nairobi. Hautaenda Nairobi. In the name of Jesus. Ayaka nika jina la Yesu. Heaven is open before you. Mbingu imefunguka kwako. Heaven is open before you. Mbingu imefunguka kwako. You shall go everywhere. Hallelujah. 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 I think I must balance. Lazima nikaweze kuweka katikati. Since I've encouraged my bachelor sons. Sababu nimetia moyo ndugu vijana wangu. Let me encourage my daughters as well. Wacha nikaweze kuatia moyo wadada pia, wasichana wangu. My daughter. Msichana wangu. You had the brother you were going out with. Ukawa na ndugu waenda na yeye pale nje. From the village of who? What is the village here? What village here? Village gani hapa ile ya Ishamara na huko ndani. From Shamawa? Ishamara na huko. From the village of Shamara. Ukuloka Ishamara na kule. Ama Shamahoko. Now because he's wearing a suit. Because he's wearing a suit. Kwa sababu amevaa suti. And speaking English. Na anaongea kizungu fulani. He thinks he's somebody very big. Na anafikiria ni mtu mkubwa sana. And so he ended your relationship. Kwa hivyo akavunjilia mbali ile uchumba wako. We are through, we are through. Ah, wewe sasa tumemalizana. And he told you. Na akalikwambia. You can never find a man like me. Hata hautapata kama mimi. Oh, oh, oh. Oh, oh. Wait. Hey. Wait, my daughter. Ako wapi mwana wangu? I said, what, my daughter? Binti yangu. I said what? Hey. I said what? Nimesema nini? One more time I said what? Nimesema nini? By the blessing of Asha. Kwa baraka ya Asha. Yours is being brought by God Almighty. Wako analetwa na Mungu mkuu. All the way. Kutoka. From London. Kutoka London. Not this villager from Shamara. Wachana na sio huyu kijana wa Shamahoho. Ukitaka kuingia kwenye gari. He opens the door for you. Anakufungulia gari. My daughter. Anakwambia ingia dadangu, msichana wangu. Now, this villager from Shamara. Huyu dada, huyu kijana wa kutoka Shamahoho. He looks at you. Anakuangalia. You've also got legs. Anakuangalia. You've also got legs. Oh, uko pia na miguu. Are you following me today? Wanielewa leo? May favor be your portion. Wanaiki, kwa na kibali. One more time, may favor be your portion. Uwe na kibali. One more time. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. So number one. Ya kwanza. The blessing of Asha. Na baraka ya Asha. Is unusual favor. Ni kibali isio ya kawaida. Number one is. Ya kwanza. Unusual. Kibali kisicho cha kawaida. Kibali kisicho cha kawaida. Number two. Ya pili. Moses says. Musa anasema. Let Asha. Wacha Asha. Dip his foot in oil. Aweke mguu yake kwenye mafuta. Now you can look at this in many many ways. Unaweza iangalia kwa njia mingi. But one of the ways. Lakini njia moja. In which I want to bring it to you today. Ambalo nitakuletea leo. Is that Asha. Ni kwamba Asha is going to be walking in oil.
anatembea katika mafuta. His steps shall be in oil. Ya kwamba miguu yake itakuwa mafuta, kwenye mafuta. Oil is a scarce commodity. Aha, mafuta haipatikani. Sand is abundant everywhere. Mchanga iko kila mahali. So most of the people, kwa hivyo watu wengi, walk in the sand. Wanatembea mchangani. For drinking. Wanakuwa kukunywa. Most of the people, watu wanatembea wengi, drink water. Wanakunywa maji. Because water is everywhere. Kwa sababu maji yapatikana. Oil on the other hand, lakini mafuta mahali pengine, a refined product. Ni jambo ambalo ama ni kitu ambacho imetengenezwa. It is a processed product. Ni kitu kilichotengenezwa. So it is used in small quantities. Kwa hivyo yatumika tu kwa mgao mdogo mdogo. You can see this dearly beloved. Unaangalia safari hii ndugu. Job chapter 29. Ayubu 29. And verse 6. Pale 6. And then Genesis 49. Mwanzo 49. 11 and 12. 11 na 12. Genesis 20, sorry, Job 29 verse 6. Ayubu 29:6. It says, when I wash my steps with butter. Ya kwamba nikiosha miguu yangu na ile butter. And the rock poured me rivers of oil. Na Bwana kanimwagia mafuta, mto ya mafuta. Job 29 verse 6. Aha, Ayubu 29:6. But meanwhile, in the interest of time. Lakini kwa sababu ya wakati. Go to Genesis 49. Enda Mwanzo 49. And from verse 11 to 12. Anzia 11, 12. It is a prophecy about Judah. Utabiri kuhusu Yuda. It is talking about the prosperity of Judah. Inaongea kuhusu mambo ya uendelezi wa Yuda. It says Judah. Ya kwamba Yuda. He is binding his fowl unto the vine. Ya kwamba amefunga mambo yake katika katika the vine kipani. Tree, grape tree. Aha, ule mti. And his ass is called unto the choice vine. Na amemwaga pale katika ule mti. Mark that last part together. Hebu acha tuangalie pale pamoja. He washed his garment in wine. Aliosha mavazi yake pale. His grapes in the blood of grapes. Aha, mavazi yake katika damu ya mmea ule. Verse 12 says. 12 yasema. His eyes shall be red with wine. Kwa hivyo macho yake itakuwa nyekundu. And his teeth white with milk. Na meno yake itakuwa nyeupe kama maziwa. The picture is like this. Aha, inafanana hivi. Judah has got a donkey. Judah akona punda. And he goes in a place where there are vine trees. Na naenda katika pale pana zile mti. Now there are so many of them. Basi ziko mingi miti ile. He ties his donkey to one of the trees. Anafunga punda wake kwa mmoja wa mti ule. So as the donkey moves. Kwa hivyo vile punda yu asonga. The tree shakes. Aha, mti ule unatingizwa. And as the tree shakes. Na mti ukitingika. Grapes fall to the ground. Panazo matunda zile zina mizabibu inashuka. Aha, Yuda. Has no time. Lakini Yuda hana wakati. To start collecting the grapes. Ya kuchukua mizabibu ile. That are falling on the ground. Ambayo zanguka pale duniani. Because there are so many trees. Kwa sababu panayo miti mingi. He is not worried. Hashtushwi. About one grape tree. Ambayo na mti moja ule wa mizabibu. There are grape trees everywhere. Sababu panazo kila mahali. The Bible says. Biblia inasema. Talking about his prosperity. Ikiongea kuhusu ufanisi wake. Instead of washing his shirt. Badala ya kuosha ile shati yake. In water. Katika maji. There is so much wine. Ambao panao kinywaji kile. That he washes his clothes in wine. Ambaye anaosha nguo yake. Yes, he washes his clothes in wine. Anapogosha pale. There is so much milk. Pana maziwa mengi. He's drinking so much milk. Anakunywa maziwa mingi. That his teeth become the color of milk. Ya kwamba meno yake inakaa maziwa. Yeah, there is so much wine. Panao kinywaji kile. His eyes take on the color of wine. Ambayo macho yake anachukua kinywaji. There is abundance everywhere. Pana uchazo kila mahali. What is the Bible saying? Biblia inasema nini? When you are walking in oil. Ukitembea katika mafuta. Oil is a scarce commodity. Mafuta haipatikani. Wine is a scarce commodity. Mvinyo haupatikani. Milk is a scarce commodity. Maziwa haipatikani. But the prosperity of Asher. Lakini ufanisi wa Asher. The prosperity of Judah. Ufanisi wa Yuda. Is that there is so much wine. Ni kwamba pana mvinyo mwingi. There is so much grape. Panayo pia ile mzabibu mingi. So many trees. Pana miti mingi. So that now. Ili kwamba sasa. He is moving. Anatoka. From scarcity. Kutoka kwa ukosefu. To extreme abundance. Hadi utele wingi. I know.
unajua that the Kenyan luku unamile kuangalia kwa Kenya. I am telling you, ninakwambia, you are going to change a paradigm. Utabadilisha njia from walking in the things that are dearly beloved. What kutokea kwa vitu ambavyo havipatikani, you are going to now walk in expensive things. Utatembea na vitu vikuu, things that are rare, vitu ambavyo havipatikani, have become common to you. You still don't believe me. Bado haujanielewa. I am telling you. Ninakwambia. You shall not have a house. Hautakuwa na nyumba. You shall have houses. Utakuwa na manyumba. Ah, you are still looking at me. Bado unaniangalia. With that Kenyan look. Na ile kinjia ya Kikenya. You have a car. Ah, gari. You love cars. Utakuwa na magari, magari, magari. Are you following me today? Unifuatilia leo. We are moving. Tunasonga. From scarcity. Sefu, to abundance, because the blessing of Asha, kwa sababu baraka ya Asha. You are going to walk in oil, my daughter. Utatembea katika mafuta. You are going to walk in oil, my son. Utatembea katika mafuta. Receive that portion. Pokea sasa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I said in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Bishop was talking about. Askofu akawa anaongea. Billion shillings. Mabilioni. Not just landing in your house. Sio tu kufika kwa nyumba yako. Sasa kuteza sasa. Glory! Utukufu!
Unaweza keti. In our country, Zambia. Pale nchini Zambia. We've gone through a lot as a country. Tumepitia mengi kama nchi. At independence. Siku ambayo ni ya kupata uhuru. If I'm not mistaken. Kama sikosei. Zambia was the second richest country in Africa. Zambia ilikuwa nchi tajiri ya pili hapa Afrika. Mother Zambia. Hapa Zambia. Our kwacha. Aha. Kwacha ile yao ama pesa. Two of our kwacha was $1. Aha, kwacha ile ama pesa zile mbili ilikuwa dolari moja. The dollar was half of our kwacha. Yani dolari ilikuwa nusu ya ile kwacha. When I was a young man, nikiwa kijana mdogo, we used to walk in the banks. Tulikuwa tuatembea kwenye benki. And yet what dollar was like sand. Na dolari ilikuwa tu ni kama mchanga. But times change. Lakini mambo yabadilika. By 1992 or somewhere there. Kufikia mwaka wa 92, we were among the 7 poorest nations in the world. Tulikuwa miongoni mwa nchi masikini ya pili duniani. Sasa? Oh, ya saba. Samahani, ya saba. From the richest. Kutoka kwa ile ambayo ni tajiri. To the poorest. 7 kufikia poorest. Ya saba maskini duniani. In our poorer days. Katika siku ambazo ni za umaskini kwetu. There were so few buses in the country. Kulikuwa na basi chache katika nchi. That in order to travel to Lusaka. Ili kwamba uende pale Lusaka. Our capital city. Pale jiji kuu. You had to get up at 03. Ungeamuka mapema saa 9. Wait for one bus. Ungoje basi moja. And to get into that bus. Na uingie kwenye basi ile. Was by might and by power. Ilikuwa kwa nguvu na uwezo. You had to push yourself lazima there. Lazima ungelishukuma. Because there were no buses. Kwa sababu hapana basi. It was a time of scarcity. Palikuwa na ukosefu mkuu. Our second president. Rais wetu wa pili. His Excellency may his dear soul rest in peace, Frederick Chiluba. Ambaye anaitwa Frederick Chiluba, acha apumzike. God bless him. Mungu ambariki. He's the one who declared our country a Christian nation. Akatangaza nchi yetu nchi ya Kristo. And so wherever I go, na mimi popote niendako, I am one of the few citizens whose country is a Christian nation. Mimi ni mmoja wa wale ambao nchi yake ni ya Kikristo. And so what that president did? Ule rais alifanya nini? Immediately he became president. He removed duty on buses. Akaweza kutoa ile malipo ya kijui ya basi. So buses could come in without duty. Kwa hivyo basi ingalikuja nchini bila kulipiwa ushuru ule mkuu. And so what happened is this. Kwa hivyo nini ilifanyika? From few buses. Bakawa kutoka kwa ukosefu ama uchache. Situation we had many. Bakawa na mabasi mengi. But our mentality. Lakini akili yetu. Was still that of few buses. Ilikuwa bado ya basi ni chache. So what would happen is this. Tungalifanya hivi. A bus would come and park here. Basi ingalikuja isimame pale. That can carry 30 people. Ambayo ingebeba watu 30. Then there are only 5 of you. Na muko watano. But the bus can carry 30 people. Na basi inaweza beba watu 30. Now because you are used. Kwa sababu mumezoea. The days of scarcity. Miaka ya kukosa. You start fighting 5 of you. Unaanza kungangania kuingia kwenye basi. To get into a bus. Ili muingie kwa basi. I've come from Mother Zambia. Nimetoka kwa nchi Zambia. To come and tell you, sweetheart. Nikwambie hivi mpendwa. That your days of scarcity. Kwa siku zako za ukosefu. May they be over. Wacha ziishe. May God Almighty. Wacha Mungu mkubwa. Change your mentality. Abadilishe akili yako. From scarcity. Because of scarcity. Ni kwa sababu ya ukosefu. That we become jealous. Ama uchache ndio tunakuwa na wivu. It is a scarcity mentality. Uchache ama mafikiria ya uchache ndio inafanya tunakuwa na wivu. Makes us jealous. Inafanya uwe na wivu. Here is a dear sister. Huyu ni dada hapa. She is dressed fantabulously. Amevaa kifantabulasi. You know, in English I said we create our own words. Nilisema tunatengeneza majina yetu. One, she is looking fantabulous. Anakaa fantabulasi. And then she is looking gorgeous. Alafu pia anapendeza. So in my English. Kwa hivyo kwa Kiingereza yangu. She is looking fantagorgeous. Kwa hivyo anakaa kifantagorgeous.
njia. And so as she's walking, kwa hivyo anatembea. Dress is perfect. Ana kama Rebecca. Blouse is perfect. Aha, njua yake ni sawa. Hair perfect 45. Nywele yake imetengenezwa kwa mwendo wa 45. And we ask the fathers when we see her. Na tukiuliza baba yake. We say daughter. Da mwa binti. You are looking nganga nganga. Umekaa mwao. But you know what? Lakini wajua nini? When the other sisters. Wadada wale wengine. Look at her. Wakimuona. They begin doing. Wanaanza look at that. Hebu mtazame. If it was me, kama ningalikuwa mimi, I would have worn a green dress. Ningekaa nimevaa hivi. If it was me, kama ningalikuwa yeye, I would have worn high heel shoes. Ningekuwa nimevaa match maviatu tu. Hear me, hear me. Hebu nisikize, nisikize. In my father's house, katika nyumba ya baba yangu, there are plenty of styles. Pana style nyingi. There are plenty of fashions. Pana fashion mingi. If your friend, kama rafiki yako, has long hair, ako na nywele kubwa, you can have short hair. Na wewe yako ni ndogo. If your friend has high shoes, kama pengine yako na viatu ndefu, you can have flat shoes. Na wewe yako liko chini. A friend walks like this, akiwa anatembea hivi, you can walk like this. Wewe unatembea hivi. There is enough for everybody. Kunayo nafasi ya kila mmoja. There is enough for everybody. Kunayo nafasi ya kila mmoja. Yeah, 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 yeah. There is no reason. Hapana kukosa. For anybody to be jealous. Ya mtu akuwe na wivu. If a brother, kama ndugu, from the men of integrity, kutoka kwa wale wa wisdom, buys wale hekima, a car from Japan, akinunua gari kutoka Japan, thank God for him. Namshukuru Mungu kwake. Don't form an opposition party for him. Wacha kwanza kuanzisha upinzani kwake, vuguvugu la upinzani. Do you know why? Unajua kwa nini? There are plenty of Corollas in Japan. Pana Corolla mingi pale Japan. There are plenty of them there. Pana mingi. Go and get yours. Go and get yours. Enda uchukue yako. Go and get yours. Yes. I'm saying it to you. Nikwambie. Because of scarcity. Wacha hiyo kukosa. There is jealousy in the church. Alisitoa katika kanisa. I have come here. Nimekuja hapa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. To come and tell you. Nikwambie. Jealousy is going out of you. Wivu itoke kwako. Jealousy is coming out of me. Wivu ikutoke. Your victory. Abu mshindi wako. Is my victory. Ni ushindi wangu. Your winning. Ukishinda. Is my winning. Umeshinda. We are together here. Tuko hapa pamoja. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. If you go forward. Ukienda mbele. I am also going forward. Na mimi pia naenda mbele. If you have money. Kama uko na hela. I also have money. Uko na hela. Hallelujah. Hallelujah. We are refusing. Na kama kata. The spirit of jealousy. Sikuski. I can't hear you. Sikuski. I can't hear you. Sikuski. There is enough for everybody. Panayo ya kila mtu. I said there is enough for everybody. Panayo ya kila mtu. I said there is enough for everybody. Panayo ya kila mtu. Please stand to your feet. Hebu simama miguuni mwako. Help me tell 5 people. Ambia watu watano. No jealousy. Hakuna wivu. There is enough for everybody. Right now.